Sarafina yuko bize malikia wenu kuulinda uje uzito wake, na maskali wote wanalinda hekaru, wamelizunguka ili tu eti asija kaingia adui. Sasa nakwambia, nakuua. Baada ya kukuua, nachukua umbile lako, nitakuwa kama wewe na nitaenda kuingia katika kasili lenu. Nitamuua Sarafina. Wewe, nakwambia umenidhoofisha na unataka kuniua, lakini nakwambia utalipia kwa hichi unachokifanya. Utalipia tu. Malikia wangu nina uhakika atakuua wewe hata kama utaniua mimi. Eti malikia wangu atakuua? Hivi wewe unanijua mimi ni nani? Unayaona haya mapembe au nadhani yametoka tu nimeyabandika? Nina nguvu za ajabu zaidi ya hata huyo malikia wako. Sasa uache nikuonyeshe, nikupoteze na nichukue umbile lako nilivai mimi, nikaingie katika hilo hekalu lenu la malikia wenu, na nitamuua huyo Sarafina. Nguvu ya kichawi kutoka katika makazi ya madragoni. Hebu mtoeni sadaka huyu mwanamke, mtoeni sadaka huyu kibaraka wa Sarafina. Mtoe sadaka, muchukue damu yake na musherekee huko ushindi. Nataka nikamteketeze Sarafina. Sasa nimekuua wewe mwanamke, nimekuua wewe kibaraka wa Sarafina. Nguvu ya kichawi, nipeni umbile la huyo mwanamke nilivae mimi niwe kama yeye, ili nikaingie katika kasili la Sarafina, nikaishi humo ili nipate nafasi ya kuweka unga wa kidragoni, unga wa kichawi katika kiti chake cha kifalme. Sasa hakuna wa kumtetea huyo mnayemuita malikia wenu. Lazima nimteketeze na lazima niingie katika hekalu lenu. Wache niende sasa. Mtaiona kazi, mtaiona shuhuri. Mimi ndio Lady Gaga. Nitatumia jina lako kama Lolita, na hakuna mtu yoyote atakayegundua kama mimi ni nani. Nitamuua Sarafina. Sarafina, malikia wangu, niambie, nimeitikia wito wako. Mariam, kwa kuwa ulisema kwa kinywa chako mwenyewe utanitumikia mimi Sarafina na nitakuwa malikia wako, Mariam, nakupa kazi ya pili. Nataka uwafuatilie huyu kilembwe na mwenzake kicheche, wafuatilie kwa karibu, lakini hakikisha hawajui chochote kile, hawajui kama unawafuatilia. Umenielewa Mariam? Sarafina, agizo lako ni amri kwangu, malikia wangu. Nitawafuatilia kwa ukaribu zaidi, na hata wao hawatajua kama nawafuatilia. Sawa Mariam, basi anza majukumu yako, yaanze sasa hivi. Nataka nijue taarifa zote za muhimu ambazo watakuwa wanafanya kwa siri, nataka nizijue. Umenielewa Mariam? Lakini hakikisha wasijue kama unawafuatilia. Mshirika mkuu wa chama chetu cha Freemason, maiti ya Sarafina nimeipata. Ni kweli arificha katika mapango ya kule baharini. Nimeipata na nimehifadhi sehemu salama. Sasa umefika wakati wa kumtoa sadaka mganga manyaunyau. Ndiyo mganga wa chama chetu cha Freemason, hatuna muda wa kupoteza, tumtoe sadaka. Na ifikapo leo saa 6 usiku na dakika 6, tutamuita shetani mkuu wa Freemason, tutampa hizi taarifa na tutamkabidhi hiyo maiti ya Sarafina. Tutakuwa tuna nguvu kupitiliza, mamlaka yote ya nguvu za giza yatakuwa chini yetu.
watatuabudu sisi watu wa Mnazi Mmoja na Katongo. Freemason, tutatawala hivi vijiji viwili, tumtoe sadaka, ongoza utolewaji wa sadaka. Sawa, wacha niongoze utoaji wa sadaka wa huyu mpumbavu. Boom shakara boom shakara boom shakara boom. The magical power of Freemason. Mtoeni sadaka huyu msaliti mganga mwenye unyau, kisha damu yake mumpelekee shetani yetu mkuu, shetani na mmiliki wa chama chetu cha Freemason. Fanyeni hivyo haraka. Sasa tuna umiliki wa kila kitu. Sasa hakuna mtu atakayetuweza sisi. Yule mzimu mkuu tutamsaliti, hatutamwambia kama tumemtoa sadaka huyu mganga manyunyao. Tutaimiliki maiti ya Sarafina na yeye tutampangia mpango ili tumuue. Hawezi katuchanganya sisi. Osmani mwanangu, naona sasa kila kitu kinaenda sawa. Mpango wa Sarafina umefanya kazi. Mzimu mkuu ameachia mvua bila kupenda. Mvua zinanyesha na watu wanapata mazao. Ada, ndiyo mama. Yani Sarafina mke wangu ametumia akili kubwa kwa kweli. Mungu amjalie tu huyo aradini wangu, mtoto wangu kipenzi, azaliwe tu, azaliwe. Na tamani hiyo miezi tisa ingetimia hata leo, lakini tuwe na subira tu. Osmani mwanangu, unasikia hiyo sauti? Unaisikia hiyo sauti? Nasikia kama watu wabaya wanakuja vile. Wanakuja mwanangu. Nye, wapuzi, hamna pa kukimbilia. Lazima tuondoke wote hapa. Kicheche, mimi na wewe, maisha yetu yatakuwa humu milele katika hekalu la Sarafina. Tumeshakula kiapo, tukijaribu kuondoa, kutoa hata unyoyo wetu, tutakufa hapo hapo. Kicheche, sijui tutafanya nini. Yani, na kibaya zaidi Dakilembwe, eti ametuambia, yani mimi na wewe, eti tuwe walinzi wake. Yani, dharau kabisa jamani hizi. Hizi ni dharau. Tutafanya nini sasa? Ndiyo, tushakula kihapo. Yani, natamani hata nimpasua yule mwanamke, lakini ndo sina jinsi. Sina nguvu hizo. Yani, sijui nifanye nini kwa kweli Dakilembwe. Kicheche na Kilembwe, hamna haja ya kuogopa. Mimi nimekuja kuokoa, lakini hili lifanyeni liwe siri yenu. Hatakiwi mtu yeyote kujua kama mimi niko humu, au bado hamjanijua. He, jamani, wewe si askari wa Sarafina? Sasa kwa nini tusiogope? Au umekuja kutujaribu tu ili Sarafina apime uaminifu wetu? Tuambie, wewe ni nani? Hapana. Huu utakuwa ni mtego kwa Kicheche. Kama ulivyosema, huyu ni askari wa Sarafina. Sasa wewe unaanzaje kutusaidia sisi? Tuambie, wewe ni nani? Na wewe ni askari wa Sarafina bwana. Nadhani mmeshaniona mimi ni nani. Msishangae kwa sababu mtadhua taharuki humu ndani na watu watagundua kwamba kuna mtu. Msishangae na wala msiite jina langu. Nadhani mmeshanijua mimi ni nani. Nimemuua askari wao mmoja. Sitaki kumtaja kwa jina. Nimemuua na nimevaa maumbile yake. Naonekana kama yeye. Nimekuja humu kwa kazi maalumu. Sasa msioneshe
kama kuna mtu amekuja kuwasaidia, mimi nitawasaidia, lakini lazima nikamilishe mpango wangu wa kumuua Sarafina. Kumbe kuna adui mpya ameingia katika hekalu la Sarafina, malikia wangu. Sasa lazima niondoke haraka, nikaiti askari wote ili tujue ni nani aliyeingia humu. Maana umesema umemuua na umevaa umbele lake. Umevaa umbele lake, tutakujua tu. Kwa nguvu nilizonazo, najua hapo nje kuna mtu amekuja kunichunguza. Hamuwezi kunikamata mimi nyie. Mwanangu, mwana Marundi, kama unavyojua, siamini mtu yoyote yule katika hekalu hili. Siamini hata askari mmoja, japo nafanya nao kazi. Mwanangu, ninayekuamini ni wewe tu peke yako. Mtoto wangu, nataka nikupe kazi. Mama yangu Sarafina, hilo nalitambua. Haupaswi kumwamini mtu yoyote yule. Mama, inakupasa utumie akili kubwa na akili nyingi ili mnazi mmoja na Katongo viwe salama. Bila hivyo, ukiamini mtu yoyote, lazima ipo siku watakuja kukuangusha tu. Mama, niambie, unataka kunipa kazi gani hiyo? Mwanangu, nataka ufuatilie askari mmoja baada ya mwingine kwa asili, yani wasijue, hatakiwi kujua hata mtu mmoja kama unamfuatilia. Na nakutaka utumie ile nguvu yako ya VPN, yani utakapoenda kumchunguza askari usitokee katika umbile lako. Unatakiwa uwe kama upepo, usionekane, lakini katika eneo husika utakuwepo. Nadhani umenielewa mwanangu. Mama yangu, usijali, hii kazi nitaifanya kikamilifu. Hata niona askari hata mmoja, nitakuwa kama upepo vile. Walipo mimi nipo, lakini hawataniona, na taarifa yoyote nitakayoiona haifai katika hekalu hili na kitendo chochote kile cha uovu ambacho kina nia na lengo la kukuzulu wewe mama yangu, nitakuja kukwambia. Sasa umefika wakati wa kuitumia nguvu yangu ya VPN niliyopewa na malikia mkuu. Wakati ule nitaitumia ipasavyo. Askari, nimewaita niwaambie kitu kimoja cha muhimu. Nimemsikia adui ameingia katika hekalu la Sarafina, hekalu la malikia wetu, na akisema ameshamuua askari mmoja na amevaa umbile lake. Sasa nachanganyikiwa kuwaona ninyi nyote mko hai. Nachanganyikiwa jamani, na nachanganyikiwa zaidi hapa tulipo. Ni askari gani huyo ambaye si mwenzetu? Askari gani hapa si mwenzetu? Ni nani huyo ambaye sio mwenzetu?